ni huyu mwanamama anaitwa Ummu Sulaim. Huyu mwanamke alifiwa na mume wake. Baada ya kuifiwa na mume wake, kuna bwana mmoja anaitwa Abu Talha al-Ansari. Huyu alikuwa kafiri. Aliposikia huyu Ummu Sulaim amefiwa na mume wake, Abu Talha akaenda kupisha hodi kwa Ummu Sulaim. Akamwambia, bwana, nimekuja, nimevutiwa na wewe, natamani sana nikuoe, unanikubalia? Huyu Ummu Sulaim ni Muislamu, huyu Abu Talha sio Muislamu, ni kafiri. Yule mwanamke aliposikia maneno yale akiambiwa na Abu Talha, huyu Abu Talha kwanza alikuwa ni mtu mwenye nafasi, maana yake alikuwa na uwezo wa kimali, uchumi ulikuwa ni mkubwa, na ilikuwa ni katika watu wachache wanaohesabiwa kwa utajiri katika mji wa Makka. Lakini yule mwanamama aliposikia maneno yale kwa Abu Talha akamwambia, inna mithlaka ya Abu Talha la yurad, mtu kama wewe Abu Talha hakataliwi kuoa. Una na mali, una nafasi, una heshima katika mji huu, utakataliwa kuoa kweli? Haiwezekani. Lakini lan atazawajaka fa anta rajulun kafir, lakini ninachosema mimi siwezi kuolewa na mtu kama wewe, kwa sababu wewe ni mtu kafiri. Mimi Muislamu, wewe kafiri, huwezi kunioa. Imani ya mwanamke wa Kiislamu leo. Na kuna mama zetu, ndoa katika mitaa yetu na jamii zetu zimeenea. Binti Aisha, mume anayeitwa ni John. Uislamu upi jamaa huo? Alafu tutarajie kupata radhi za Mungu katika hali hiyo? Haiwezekani bwana. Hiyo itakuwa ni uongo, ni madai ambayo sio ya kweli, na inafaa tujitolee ule wito wa huzuni ambao hutolewa marehemu, inna lillahi wa inna ilaihi. Tujitolee na sisi wenyewe, sio kuwatolea wale tu, na sisi tulio hai. Kwa nini? Tumeacha Qur'ani, tumeacha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke yule anaweka msimamo wa kudumu katika imani yake na Uislamu, anamwambia, kweli wewe ni mtu na mali, ni mtu na heshima katika mji, lakini huwezi kunioa, anta rajulun kafir. Tamko hilo, ambaye wewe ni mtu kafiri, mimi Muislamu, huwezi kunioa bwana. Sisi hata tamko hilo hatuwezi kusema. Na wazee kama hao wakiendewa wanasema, bwana kubali tu, sunana hali yenyewe ngumu bwana. Ya subhana, Mwenyezi Mungu amejikalifisha yeye mwenyewe kwamba yeye ndio Ar-Razzaqu dhul quwwatil matin, lakini mashaka yetu yakatufikisha mpaka kuasi amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Mama yule akamwambia, in aslamta raditu bika zawja, iwapo utasilimu nitakubali unioe, lakini kama hujasilimu siwezi kukubali. Tena ukisilimu nitakubali unioe, min ghairi dhahabin wala fidda, pasina ya kutoa dhahabu wala fedha. Ule Uislamu wako ndio itakuwa mahali yangu. Na kweli yule Abu Talha aliposikia maneno yale akasilimu. Fakana almuslimuna yaqulun, Waislamu walikuwa wanasema wakati huo wa masahaba, ma sami'na bimahrin qattu kana akrama bimahri Ummi Sulaim, hatujapata kusikia mahari bora mno kuliko mahari aliyoolewa nayo Ummu Sulaim. Huyu mama mahari yake ilikuwa ni ile dini ya Uislamu, ndio mahari yake. Hawa ndio waliofanikiwa, na sisi ikiwa tunataka tufanikiwe tupite katika njia wewe. Kullu la taqul kadhabat arbabu, usiseme kwamba wenyewe wamepita bwana, wenyewe wamepita bwana. Kullu man sara ala darbi wasal, kila atakayepita katika njia sahihi atafika tu. Usiseme wenyewe wamepita bwana, wenyewe ndio wewe mwenyewe, iwapo tutabadilika na kufuata yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'an, alladhina amanu, wale ambao wameamini, wahajaru, wakahama, wajahadu, wakapigana jihadi fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, biamwalihim, kwa kutumia mali zao, wa anfusihim, na kwa nafsi zao, a'dhamu darajatan inda Allah, hao wana daraja kubwa sana mbele ya Mungu. Sikiliza maneno, a'dhamu darajatan, hawa daraja yao ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa ulaika humul faizun, na hao ndio waliofaulu na kufanikiwa. Na sisi kwa tunataka kufanikiwa, tupite njia.
kullu man sara ala darbi wasal. Ibadallah, astaghfiru rabbakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwa